kaget nukui met en kabelisien 55. Met miyana kabelisien ngung. Met miyana ngwanida ngung. Kako ngalad sirutik chetilile akobo met. Maandiko ya meandika kuhusu kifo. Sige emi urani. Ile kwamba tukusanyike leo hii. Kemi ya moon etupche nyon Janis nagogo mu. Ni kwa sababu ya marehemu Janis ambaye ni ndugu wetu. Ya gonye gogo gimite tunu bagenge. Tulikuwa naye wakati akiwa akiishi. Ego eba ishoniki gogo gimite gogo gimite. Tulikuwa na furaha naye. Lakini kimirani yu amune na rolini. Lakini leo tuko katika huzuni. Gogo gibeti nende. Kwa hivyo tumempotesha. Mago migo bote. Yenye hayuko pamoja nasi. Ago tukinga loli tugul kumogose. Hada tunabongea sasa hivi askini. Amun kogo munye nende. Kwa sababu amebomsika. Kogo munye nende. Amebomsika. Ena watananyo ni? Kwa hivyo wapendwa. Kwa kibuwan asiko bit kigaigai. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kufarijiana. Kibuwan asiko bit kigaigai. Ile kwamba tulifariji kwa sababu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo mwae siruti chetilile. Vile maandiko ya menakili. Thessalonike ni botai angwan kwa hile tama na somo. Wa Thessalonike wa kwanza mlango ni wa nne fungu la. Kwa mwae kule mama che oi kwanyo njegi tuche. Chemongen akubacheka cheruito. Inasema kwamba staki mwese kutokuwa na ufahamu juu ya wale ambao wanalala. Kole tugul chemigereri kwamba wote walio kwenye makaburi watafufuliwa. Yagegutiri aget na tarumbeta ya mwisho itakapolia. Agenge enje tungingeti. Moja kati ya wale ambao watafufuliwa. Kutubche nyon William. Ni ndugu yetu Charles. Charles. Ni ndugu yetu Charles. Negogo mungu. Ambaye amepumzika. Negogo mungu kongeningeti. Yeye amepumzika. Sika akingojea ufufuo. Kimacha ya mwago ngoi amu. Kwa hivyo tunataka tushukuru kwa sababu. Mwage elegongo misi vitali. Akiwa kule hospitalini. Huko usaya kule chova tore tono. Alikuwa na dua ya kipekee kwamba Mungu amsaidie kuwa na afya nzuri. Sawaba awaba ishiyo. Ili kwamba amtumikie Mungu. Manyur chalis paru haindo kunyoko baishi. Marehemu Jalsa kupata nafasi ya kumtumikia Mungu. Lakini yengo liona kinganye ngutinyi. Lakini kwa sababu alijofunua kwenye kichwa chake. Kwa hivyo kicho bote nende temule. Inamaanisha kwamba kimoyomoyo alikuwa amejipanga na shetani wa roho inda kunyongo kwa ishi Jehova. Na alikuwa na kusudi kwamba amtumikie Mungu. Yeye na hata huko ruko kidogo wa Mungu ni. Kwa hiyo alilala akiwa na matumaini. Aliyanige ile enyo nune ta cheso. Nasi tuko na imani kwamba Kristo atakaporejea. Wagenge ni cheke tungie. Yeye atajiunga na wale ambao watafufuliwa. So gina ngetu not engebe bertanyo. Na salia katika sehemu yetu. Koge chapoge ni kwamba tujiandae. Chiage tukuli chapoge engebe bertanyo. Yote kila mmoja wetu ujiandae katika upande wa wako. Waisieke vyoso. Wasee kina mama. Apike mengeche. Na vijana vile vile. Kanyoli chapage chitu. Hauna abudi kujiandaa wakati huu. Amun ene matinye. Kwa sababu. Kwa itelet na baso abie. Karibuni itafika mwisho wa maisha yetu. Itelet na baso abie. Itafika mwisho wa maisha. Yonko hako nyometi. Hivo kinabo tunyikinabo nyemelea. Kwa unu nyigisinda. Inaleta kuzito katika maisha yetu. Kwa unu nyigisinda noo emule lwekyo. Inaleta kuzito katika maisha yetu. Na hata na mune. Diposa wapendo. Ako tengala rudi cha ingala linreyu. Na maongeo ambayo ameendelea. Igere ile minyi gisinda no kabisa. Kwamba kuna uzuni na uzito fulani. Amun en tupche nyo anu mwagu mwagu mwagu. Kwa sababu ya ndugu yetu marehemu hayuko pamoja nasi. Lakini kimachigi iko achingi ya kwa maungu ni. Lakini matumaini lazima tuchikia. Kena ye ele ele. Tuelewa kwamba hatimaye kuna ufufuo. Ele nabagi itagetubu. Mwisho wa kila jambo ele, kuna ufufuo. Ele nabasa vip nabangu anduni. Mwisho wa maisha ya ulimwengu. Kutungo mingi etie. Kutakuwa na ufufuo. Ya mikten nyigisinda nuni. Kunapokuwa na uzuni jinsi hii. Kumuwae vigi itagetul ndabaga gaigai. Wengi na waombolesaji wanatoa neno la faraja. Muwae vigi itagetul vi. Kila mmoja anasema neno fulani. Amun kosho kuletanyo uruwa gaigai. Kwa sababu tungetamani kuwa na faraja. Kumitu galage eche mamie siruti. Na kuna mambo mengine hayabatikani kwenye maandiko matakatifu. Cheke ngololi, cheke tuiboto inebo siruti. Na hata tunaongea kinyume na maandiko matakatifu. Lakini macha yebuwa tingea gitage. Lakini heri tujikumbushe jambo hili. Engi tabu utaptaune kurga taingo watetisa. Kitabu ni jamwanso mlango ni wapi. Pilis sura ya pili kamaeni hata kule Biblia imesema hivi aki kia Jehova chito engungunye. Mungu akaumba mwanadamu kwa udongo. Kinan Jehova ngungunye. Mungu akachukua udongo. Ako mimi akaufinyanga udongo. Ako ya chito akamtengeneza na kumuumba mwanadamu.
mwanadamu. Kwa hiyo chiti akamwekea masikio. Kwa chigonye macho. Konye chomogirto macho ambayo hayakuwa yanaona. Kwa chiti chomogosto masikio ambayo hayakuwa yanasikia. Kwa chiguti tagele domo na meno nayo. Kuti na mangolole domo ambayo hauongei. Kwa chiune mikono nayo. Keune chemi lakini mabaishie iliomba lakini haifanyi chochote. Kuchapchigelie miguu nayo. Kuchapchisume nywele. Kuchapchita gatu kiungo katika mwili wa mwanadamu Mungu alisababisha. Kama surudi chetili lengo maandiko yakanakili kwamba adhibu si Jehova shoe Mungu akampolisia ago ichito bumsi ya uhai na mwanadamu akoi chito chita na nafsi hai koi chito kwa hivyo mwanadamu nasabe akawa nafsi hai kimuchega mwagele naweza sema kwamba chito mwanadamu kongungunye ni udongo agabuse ongeze na pumsi koi ni hesabu hesabu yake mwishowe mwalimu ya mwalimu kelele ngungunyege kwamba udongo las kabuse ongeza pumsi equals to chito matokeo yake ni nafsi hai the living soul. Ingot kele nguno ngungunye. Tukisema kwamba udongo minus kabuset na tupunguze ama tuondoe pumsi equals to noma. Matokeo yake hakuna anangele chito au mnafsi mtu minus kabuset punguza ama toa pumsi ngungunye ni udongo unaota chito. Hivyo ndivyo ilivyo. Unaota chito. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Nisoma nini kitabu cha Ezekiel soma kitabu. Soma kitabu cha Ezekiel 37. Maana tet na kingalali nika kigochi Ezekiel. Unabii uliombewa Ezekiel nabii. Kigochi Ezekiel maana tet na bogawe. Nabii Ezekiel akabea unabii ya mifupa. Chegi mia tewe iliyokuwa kwenye tambarare ama jiko. Kale Ezekiel kinaager gawe choto. Ezekiel akasema nilipotazama hiyo mifupa. Hiyo amnyoti ilikuwa imekauka. Kigole chegi amnyoti ilikuwa mifupa iliyokuwa imekauka. Kigole chegi amnyoti mifupa iliyokauka. Kitale njoba Ezekiel. Mungu akamuliza Ezekiel. Ole weri tabchi. Ewe mwana wa Adamu. Kusabchaga wichu. Je, mifupa hii inaweza kuwa na uhai? Ole nje Ezekiel Jehova. Ezekiel akajulisha Mungu. Mange nwe Jehova. Inge ninyi. Ina ufahamu wewe mwenyewe muumba unaifahamu. Ole nje maoten. Mungu akamwambia uitabiri. Imwachi gawe. Wamba mifupa. Ilenji gale Jehova. Wamba Mungu amesema hivi. Andeo gabuse. Nitaweka kwenye pumsi. Ago usabche wigawe. Nitakuwa na uhai enye mifupa. Kimao tene Ezekiel. Ezekiel akatabiri. Kumao tejigawe. Akaitabiria mifupa. Kalo kabu ameli. Sasa misuli ndio hiyo. Kabu agawe. Take tulu namgawe. Kila fupa ikaingiana na fupa mungine. Kalo konamgei. Panye. Kwa hivyo nyama kwa nyama ago koipi na mwishowe mifupa ikawa ni wanadamu. Kalo ago usisone na bila ubebo ukafuta ago nyoga pusa ta Jehova na pumsi ya Mungu ukarejelea ago usigawe chugana hiyo pumsi ikaingia kwenye mifupa ago sabchogawe choto mifupa ikawa na uhai. Kole bi chechan watu wengi ndio kongu ambao ni wengi hawaisabiki tumagite awana hesabu hawaisabiki. Isulda ungaliondani. Kwa hivyo neno hili litatimia lini? Isulda embe tutamwe tie timia wakati wa ufufuo. Kele yetu ngikuta iria gete. Wamba tarumbeta itarumbeta itakapolia. Watu chagigo wote waliokufa. Amuni anga wako mepi. Kwa sababu watu wakifa. Enda sartene matiango churotos. Bunde si bunde wanaosa. Churotos. Wanaosa. Kwa hivyo churotos. Baada ya kuosa. Kwa hivyo siyoga wawe. Mifupa inasikana. Lakini embe tutapnyetie. Lakini wakati wa ufufuo. Utungowe ekseba we take tule legi imi. Ila fupa itakutana ama itakutana. Agawe melegala tule legi imi. Na misuli itangia mahali. Agawe panyegala tule legi imi. Nyama itarudi mahali ilistaili. Agawe. Kuchita wichita. Walimu mwanadamu atakuwa ni mwanadamu. Agawe tichohova kabuse. Na Mungu atarejesha pumsi. Kama cha amago unyale. Nikuwa nataka niseme hivi. Yongo ago bekpi. Watu wakifa. Yongo ago besho porto agabuse. Mwili unabotengana na pumsi. Kwe tichita ngungunye. Mwanadamu hurudi kwenye mafumbi. Olegi ibunu. Mahali alitwaliwa. Mamichi na wendigi psangwe teni. Hakuna mwenye anaenda mbingu wakati amekufa. Mamichi na wendigi psangwe teni. Hakuna mwenye anaenda mbingu ni kubitia kifo. Agongo chingo michi na mwuchagi matparu psangwe teni. Na iwambo kuna mtu mwenye atabele kwa mbinguni. Kimu tiko tindabu urta. Atabele kwa akiwa na mwili. Agona kwa waruni. Na ataka ni wapi mfano. Na babi
somo mifano ya watu watatu mfano ya watu watatu chemii kipsengwe tawira ambao wako kule juu mbinguni hadi wa leo agenga goeno mmoja wao ni Enoko chita na mwager me mtu mwenye mtu mugul yeye alitwaliwa vile alivyo mtu kotinyaga abuset ako tinye burta alibelekwa akiwa na nafsi chita na boy yeye mtu wa pili kwa elicha ni Elia kichoge garita amat gari litoka kule juu popun kipsengwe kutoka kule juu mbinguni aga mutelicha na likambeba Elisha pomwager me yeye hakuona kifo chitana basomo mtu wa tatu ko chitana gure Musa ni mtu aitwae Musa Musa akogime Musa alikufa agengo gago me baada ya kifo cha Musa ko chorgea Jehova Mungu akashuka aga nyogo ngene Musa akamfufua huyu mtumishi wake Musa agi mutko kipsengwe yeye akatwaliwa kule juu chato bikisomo choga na mimi kisomo toko watatu ambao wako juu mbinguni lakini gigi mutko tintaburto lakini walipeleko wakiwa na mwili Musa kotono nchincheruitos enjeiso anasimamia wanaolala ichege tebe ndigererit kotinye cheiso wanaingia kwenye kaburi wakiwa na Yesu kotukinge ti agila kiburta watafufuliwa watafanya mwili burto na manune mwili ambao hautaona mamichi na wendigi msengwe tomatinye burto ataenda mbinguni bila kuwa na mwili soche mwabi kwele mandachi talofune me mwisho ya uongo unasemekana kwamba hiyo mwili wendigi msengwe kolembechi ukielekea mbinguni ni mafundisho na tana mnesu kwa mingi etie nibosa kuna ufufuo na tana mnesu tungegu uteri ya gen nibosa tarumbeta italia na tana mnesu kwa masiru uketiri lengule nyone cheiso ne boi anasema Yesu yuacha mara ya pili nyone cheiso ne boi yuacha mara ya pili kigo nyo cheiso ne ta alikuja mara ya kwanza nyone ne boi yuacha mara ya pili Hebraic sogol kitabu cha 6 kitabu ni jawa Hebrewia mlango wa 9 fungu la 28 bomwae gole nyone ne boi ngama cheiso manwa ni ato Hebrews chapter 9 verse 28 so manwa ni ato sogol tipte maksisi Hebraic sogol tipte maksisi komwae gole kounaton kristo kounaton kristo agine kingo gogi goita konyi lagenge kingo gogi goita konyi lagenge sigoipte ke kwoge ga checha sigoipte ke kwoge ga checha gotun gotu dogu nebo ain tudogu nebo ai agobatenge magobatenge agoyeniche agoyeniche inende cheige inende agoyetune agoyetune nyone cheiso panda boye Yesu yuacha mara ya pili agoba cheige ninende ajili ya wale ambao wanamgojea chegigo ruyo engungunye walio lala kwenye mafumbi akichega chesaptos na walio hai ene kitabu ta tatuluye ni batai angwan kuja wa Thessaloniki wa kwanza kama na somo agi testai kianzi ya fungu la 13 kumwa yole eche chekisaptosi inasema sisi ambao tumesalia tukiwa na agu nyonu ne tapcheiso kaka kurudi kwake Yesu mara kwa wengi ndoe ni cheke gigo ruyo atangulia wale ambao amuchoro ya kitaya sababu Kristo anateremka entu agune no liko kuna tarumbeta au malaika yano na malaika kuu Awongetia tul jamii gereri she wote walio kwenye makaburi watafufuliwa and tabutachwa na mtu tamasi sita tunatoka tano fungu la 28 29 umwago le tunge tospil engebe berwego ai kama kuna vibengele viwili vya huko yetu sawa ndacha ya nini ndio kwanza wanaingia kwenye uzima wa milele awongetia awongetingirwa wage tegi ya nini wanaingia kwenye hukumu walio tena kinyume na aboyo na macha itebege nataka ujiulize ile tunimi gabebertai no kwa upande gani amunga sartago ni ton kwa sababu wakati ni huu inawe ile kitikin hebu nirudi nyuma kidogo tu ngotko ginyo cheiso na ta ni wambo Kristo alikuja mara ya kwanza agalo masrudi lele tunyone na boye imesema atakuja mara ya pili komnyando kone tishet na boye kule tunginyo gechore kanise hicho isemayo kuna unyakuza kone tishet na boye choreta kanise wapi mafundisho ya unyakuza kone tishet na barapcha Komnyando esiruti ketilile. Mafundisho ya unyakuzi wa kanisa unabatikana wapi? Nando esiruti ketilile. Unabatikana wapi kwenye Biblia? Atebe na watamtoa iche ni ulani. Na ubiri na waulisa leo hii. Amache gono asiruti tagenge. Naomba unipe fungu moja tu. Amungi tiege esiruti chu. Kwa sababu neno la Mungu ni tegemeo. Esiruti chu chagi ndochi ni mbi. Na maandiko haya ni ramani. Agonyo anduke mwachi mbi. Na lazima tuwajulishe watu. Matayo tamanaloe. Matayo mlango wa 12. Sasa mungilo. 30 na Kwa kwa ego le inasema hivi
Kirwagun engalegu. Utahukumiwa kwa maneno yako. Agikinene engalegu. Utahakikisha maneno yako. Agikinene manta engalegu. Utawekwa huru katika maneno yako. Tukitebe nangele kimnyano ngalecha ato. Utaulizwa haya maneno uliyapa. Ambo kumia roru esiri utiketilele. Ama utakuwa kwa mafungu. So the question of rapture is not pipilim. So mamite jostet. Nubo kanisi. Mami kanisi ane tungichore. Hakuna kanisa. Amune nyorunene bae. Wasababu kuru. Kwa Yesu mara nyo neche iso na gitongo nyage Yesu atakuja hakuwa kwa kwa tungo nyo nege togonu yeye atakuja na kila tungo ne energy again now tarumbeta kuu yonuneta cheso kurudi kwake Yesu ama kwa Yesu mara ya pili kumbole ni kwamba itakuwa ni kilio na kishindo kikuu tungubole afikelegele itakuwa ni kishindo manyone pole pole atakuja pole pole ana manyone ko watkinye atakuja vile alikuja mara ya kwanza legi tebo anu bikenga amen vile mamajusi wa kulisa pole pole kiono ma wakaulisa amukinyo kuma kinyo kuma agenai kwa sababu alikuja lakini tungo nyone cha Yesu Kristo Yesu anakaburudi mara ya pili it will be very loud kosta agu agopole no tukumite cheno Anajianda akiwa Baba tatasavoni matingesa netiangu mwana
se Jehova bumsi kitoka ata agocha saba na mota isabe kwa hivyo uchiandae hata na kwa burset na gia yako gia mtoi hii ndio wito ambao tunatoa kama hela ni vichage tool cha magengo ta isabe uchiandae ukiwa na uhai na hata na gia machage mwali jage tugu kwamba kila mmoja uchiandae aga macha mwali cha ruwe nyumba mwalimu na ningependa nimjulishe rafiki yangu mwalimu wewe bure nani mwalimu eh mnyama chabage mwalimu uchiandae mnyama tako mi boroi ndonguni wakati huu tako mi boroi ndai chabage kuna wakati ujiandae ama mwalimu inege sio mwalimu peke yake si age tu kila mmoja kati yetu sabene iti ndai maisha ulio nayo ungoni jova ichabage ulipewa na Mungu uchiandae kwayo kero hebu angalieni kiogone choba baisioni Mungu ametuba kasi na kiogone choba magarnatei ametuba udachiri kiogone choba tugu ametuba mali kiogone mali ametuba makasi